natamani ila una gharama zake. Kama huo uamuzi wako ndio utakao kupa furaha mwanangu. Mm. Ruksa ma. Serebuka utakavyo. Fanya chochote utakacho. Usiniguse. Niache bwana. Usifanye hivyo basi. Kaka Nasim, kuna mgeni wako pale nje anaitwa Grace. Grace? Hivi una watizo gani wewe mtoto? Guruguru alikuwa amepita hapa. Guruguru amekaa dirishani. Sara. Umesikia nini? Ah, usijisikie. Lakini ulikuja ukasema kwa Faridi yuko hai na umeongea naye kwenye simu. Na nyinyi si ndio mliosema kwamba mmemzika mwanangu? Na kwamba eti aliharibika sana mpaka kuaga tukashindwa kuaga mtoto mkazika wenyewe. Uhuru na tamani ila una gharama zake. Kikweli na tamani.